Puma kaka kampuni imenituma. Si mpaka akubali. Sasa hapo mimi. Sawa. Hey, kwani huu mda wote bwanangu ako wapi? Anaweza kuwa amechelewa wapi? Hey. The person you've called is not reachable. Hey. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Welcome to voicemail service. My heart is Yes. Karibu. Ha. Muda wote umetoka wapi? Nini mbaya hana? Nakuuliza huu muda wote umetoka wapi? Siko mbaya hana. Nimetoka vikao na marafiki zangu. Unaweka vikao maana ni kuniliko? Sivyo hana mpenzi wangu. Nini? Bado ninakujali. Unanijali kipipi? Hana tafadhali. Hii ni saa ngapi? Hana tafadhali. Sauti kubwa ya nini? Baka ufahamishe majirani ya kwamba tunakobana kwa nyumba. Haya tu mambo tunaweza ongea na kumaliza kama wanandoa. Ha? Kwanza Haya. Karibu kiti. Asante sana Hana. Siko mbaya sana. Lakini umeshinda salama. Si vile. Eh. Mimi nimekuwaza sana. Eh. Mpaka nikashindwa. Siliona kama umechelewa hivyo. Sasa unajua mawazo yakaniingia. Nilikuwa najua tu unawaza sana. Sana. Mpaka ninapoingia kwa nyumba ninasikia roho yangu haiko sawa. Hata sijakula. Eh? Sijakula. Hey, si tutakula zai utaitisha chakula tukule. Eh. Size. Eh, size. But si. Si ni usiku sana. Si usiku. Eh? Tukikula pamoja. Kama wapendana. Haiwezi kuwa usiku mpenzi wangu. Kama iko tunaweza kula. Kipepeo. Jo. Kuko ndani tu kipepeo. Chakula. Sawa mama. Ya kipepeo. Naam. Hapa ni leo. Mzuri sana baba. Sana. Unaendelea tu? Naendelea. Salama. Sawa baba. Sawa. Yo masani najua ulikuwa na mstuko wa moyo. Hata wewe unaona usiku sana. Ni usiku wenyewe. Ni usiku wenyewe. Nimetulia. Inabidi. Maana si ati nilikuwa kwa jambo lolote mbaya. Ni kwa vile ni vile mtu anatokeanga tu na marafiki zake, anakutana na wao kidogo. Mnapata saa 6 hii, saa 5 hii.
imefika. Eh. Lakini nilikuwa najua tu uko na mstuko mstuko maana. Sana najua ichelewa. Sijawahi chelewa. Hujazoea. Hii ndio siku yako ya kwanza. Lakini usijali. Usijali. Sawa. Mimi nakupenda tu hata nikiwa wapi na kuwaza. Kama mimi. Kama wewe. Shindwa. Kwani kumeendaje? Juu si kawaida yako. Si kawaida yangu wenyewe. Lakini kama ulikuwa kwa chama? Eh. Sina ubaya wote. Wacha ni simu hata ilikuwa imezima. Moto imeisha? Sio moto, hata sijui ni nini imezima. Imezimika yenyewe. Nimekupigia. Umenipigia? Nimekupigia nikapata simu yako. Mbona nikashindwa, nini mbaya? Pole sana. Pole sana. Hivyo ilijizima. Ilijizima yenyewe. Ama imekuwa imeharibika ama? Iko sawa hii simu. Haina mbaya. Haina mbaya hii simu. Kusimika tu kile unaweza kaa chini. Usiguswe, ijisime. Unajua aliyahisi simu tu. Naelewa. Hata ni maybe message zinaruti kwako. Si ndio hiyo? Ndio hiyo sasa. Hai. Mko ni mtu. Yenyewe unajaribu. Hey. Ninaona. Hata kuna mwingine pia alikuwa amejaribu kunipikia. Lakini ni hali tu, unajua hizi simu. Si ati ni naacha roho hivi. Umepata noma? Kiasi, lakini si ninaona ni hali tu ya kutembea haraka haraka. Niingia kwa nyumba. Ndio ime nafanya. Kumbe hata chakula mlikuwa mmeshaandaa. Hata hakuna mtu alikuwa amekula. Eh. Sisi wote tulikuwa tunakwaza. Unajua tena hata ni usiku sana. Na si kawaida. Tena si kawaida yako kuwa usiku kama huu. Naweza kuja fika kwa nyumba. Wenyewe. Sio ilibidi tukwaze. Hata mfanyi kazi kipepe hajakula. Hata yeye hajakula. Bado. Kumbe nyinyi nyote tu mnaniwaza. Tena tunakupenda sana. Sawa. Hiyo ni dirisho. Hiyo chama yenu. Kwani mnakaanga mpaka hiyo usiku? Unajua? Sio mambo na chama sana. Unajua saa nyingine mnaweza maliza kile nimetoka job, nimeingia hapo, marafiki tumekutana kwa chama. Ile kuongea tu. Tunapoongea, tukimaliza chama, unakuta tunabaki kidogo tunaongea. Unapata masaa imeenda. Unajua palipo na wenye furaha, wanga hakuna haraka. Mnasitukia tu masaa yameenda. Ndio hicho tulikwaza mpaka kipepe aliniambia tuweze. Tulijaribu kula chakula ikatushinda. Kasema acha tuweke tu tugongoje. Lakini Mungu ni mwema. Ndio umefika uko salama. Mungu ni wa maajabu. Mungu ni wa maajabu. Baba tunashukuru. Tunashukuru kwa kila. Sawa. Kipepe usinipakulie mingi. Kiasi tu. Hata mimi nataka kiasi tu. Kiasi tu. Sinikie chakula nyingi. Hata naona ikiwa mingi. Hey, kipepe wewe. Ama ni kutaka watu washipe tu. Kipepe washipe. Asante sana. Kutoa kitamba. Sawa. Najua tafaa tumefunze. Nataka kujiteremisha mpaka chini. Nataka nyama tu moja. Hata mimi nataka hivyo. Maana hapo tulipokuwa kikao kidogo, unajua kukaa mahali tu kwa meeting, chakula kiasi. Sawa. Kula huko. Hiyo imetosha. Sawa. Najua hata hii ni usiku sana.
Lakini itabidi. Kepeo. Wewe hapa tena kaya kani. Ai pole. Kila tunapokula unakuwa karibu. Eh. Hii ni mboma ya upendo. Tena yeye ndio mtoto wetu wa kwanza. Sijali kipepeo kaa chini. Alafu mambi unajua hata mimi kanisa nilienda kiasi ama niwapeane kwa Mola. Sawa naweza tupeane. Acha niwapeane kwa Mungu. Haya tuombeeni. Mungu katika jina la Yesu Kristo tukushukuru tukasema ni asante. Kwa huu wakati baba. Tazama mbele yetu kunao chakula baba. Tunajua kukitengeneza bali atujie kukibariki. Tuomba baraka sitokaso kwako ukaweza kukibariki Mungu ushie milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kila jambo unalolifanya kipepeo katika hili mboma. Maombi kwanza. Tazama. Nani katengeneza hii? Kipepeo. Kipepeo. Kumbe unajua kutengeneza chakula tamu namna hiyo? Ndio baba. Tamu sana. Umekula. Simekwambia hapo kwa tulikuwa tumekutania. Ilikuwa na chakula kiasi kwa sababu ya mkutano. Unakula chakula na shiba unasahau kama kwa nyumba ni. Si hata nimeonja, ninasikia ikiwa tamu, hata nimewapongeza kwa kupika chakula kama hii. Najua kuandaa. Tena hii yenu. Tamu sana hata kuliko hiyo ya huko. Unajua hiyo sijui wanaume, unajua mambo ya hoteli tu. Inakuanga hivyo tu. Chakula huu inatengenezwa tu hivyo tena ni ya sujikazi umalize yaka. Si nyingi yo. Haki nimeshiba. Ona kipepeo. Na wewe kipepeo. Unakula kwa uoga kwa nini? Sasa. Ukiwa na sisi. Kwa unajisikia kama uko na wazazi wako. Sawa kipepeo? Ndio baba. Kukula unakula unashiba. Kama hujashiba, huwezi kazi hapa ndani. Ndio. Wacha niingie hapa. Sawa. Sawa baba. Sawa Han. Wacha niingie hapa kiasi. Sawa. Haya. Baba. Hata mimi nimeshiba. Ai mama. Unataka kuniweza kwa mimi peke yangu wangu. Ndale. Unaendelea na kukula? Sio uliharakisha. Mimi nilishika si ati niliharakisha. Sasa. Unastahili nikuambie haya maneno. Kwa mkutano tulikuwa tumebaki kiasi kwa unaona tumechelewa hivyo. Ilikuwa ni mipango tu ya kikazi. Na lolote kampuni linaloamuru huwezi kataa.
kama mfanye kazi. Yeah. Sasa, kama unachojua, wiki jao, huwa ni siku yangu ya off. Huwa hiyo wiki yote, yangu ya off hapa nyumbani. Lakini kwa hayo, sitaweza kuwa hapa nyumbani kwa hiyo wiki. Kambuni imenituma Mombasa kulaki mizigo. Itawezekana. Han, kwa nini isiwezekane? Hilo ni kazi. Si unajua siku ya afu ndio unanitoanga. Ubwene. Najua hata mimi nilipopata hiyo ripoti kwa kambuni, nilijua tu utaongea hayo. Lakini Han, inastahili maana kazi ndio inafanya tuishi. Bila kazi hatuwezi kaa. Sasa itabidi uvumilie. Najua utahisi mpweke. Tumesema unaenda siku ngapi? Wiki mzima. Ana. Wiki mzima kwangu ni kama miaka 2. Najua ya kwamba hujazoea kuishi peke yako. Mimi hapa, wewe hapa, hata walala wanikubalia kama mtoto. Lakini itabidi uvumilie. Hiyo wiki tu itaisha kama siku moja, uone tu nimerudi hapa nyumbani. Na ubweke ukuishe. Sasa nilijua tu nitakapokuelezea maneno utasikia uwezi. Lakini pole. Maana itabidi niende. Mpenzi wangu. Kesho utaniandalia nguo za kusafiri. Maana itabidi uangalie. Unajua Mombasa tu joto joto, uweke nguo nyepesi nyepesi hivi. Naelewa. Namna hiyo. Kwa hivyo utaniandaa kwa ajili ya kesho. Sawa. Mkimaliza kila jambo, maana nayo masaa yameenda, ni usiku. Ndio tutulie. Kipepo. Sasa. Naulete mpaka ya kukunywa. Sawa baba. Kama hiyo wiki itaisha. Usijali, wiki moja tu na kuna wanaoishi mwezi. Kuna wanaoishi mwezi bila kuwaona wapenzi wao. Lakini unajua wewe hujazoea. Mimi sijazoea. Tangia tuone tumekuwa bamba tubamba. Malewa lakini itabidi. Itabidi. Naangalia jinsi unavyopangusa mesa. Dirisha ya kwamba wewe utakapoenda utajenga boma imara. Kipepe. Sasa kipepeo, tulete hiyo maji ya kunywa ndio niingie nitulie. Ndio unajua kesho ni mapema. Sana. Ya spu tu tuseme saa moja ni kue kwa kambuni. Ndio niweze kusafiri na gari ya kambuni. Sawa. Unajua yeye ni mtoto huyu. Mpaka umfunze. Hatini nawe hapa. Unajua yeye mtoto mbado. Aelewa. Atakuja kuelewa tu. Tamfunze pole pole. Mpaka aelewe. Sawa. Siku sote mimi nakuambianga matokeo mema. Uanza kwa mafunzo mema. Kipepeo anakisha. Kipepeo wewe. Mama. Kia ya kunywa. Mbona pole pole hivyo kwa nini? Ule mwanzo wa kinyonga. Sasa unajua lazima niwaishi vizuri. Wacha niingie ndani. Pia wewe uingie, unaona usiku masaa imeenda. Sawa. Ah.
Na usikae sana. Sawa. Jojo. Barasku. Nzuri sana mama. Kete zai. Sawa Pepeo, niamka salama? Ndio niamka salama. Eh, sawa. Asante. Salama kabisa. Sasa ile mipango yetu ya kwenda Mombasa imeiva. Imeiva. Eh, imeiva. Ah, imeingiana tap. Eh. Sasa tu ninaingia kwa nyumba kiasi nikunye chai alafu niondoke kana naenda Mombasa ndio tu. Ah, hii wiki mimi na wewe. Nakuja. Haya sawa, acha niingie kwa nyumba. Okay. Nikunye chai kiasi ndio niondoke. Acha niingie kwa nyumba kiasi nikunye chai ndio niondoke. Tu ni kuonyesha kwamba tu pamoja katika chakula. Okay, sawa. Ah, sawa. Anan. Ndiyo. Nimetoka hapa nje kiasi. Pata hewa ya asubuhi asubuhi. Nikama nimechelewa. Masaa ndio haya. Ndiyo ndiyo masaa. Chelewa sana. Ningekuwa nimechelewa sana. Ningepokea simu kutoka kwa kaburi. Okay. Lakini naonekana masaa bado. Lakini kaangalia. Kopo langu la saa. Asante. Asante. Naenda na nakuja tu. Wiki moja. Najua utapoeka. Wiki moja. Kumi kama miaka mbili. Lakini usijali. Sawa. Hiyo ndio hali ya kazi. Mpaka tufanye kazi. Itabidi nivumilie. Itabidi yenyewe. Lakini nitakumisi sana. Najua. Hata mimi pia. Nitakumisi. Lakini nikiwa Mombasa tu nazomeza njita. Ninakuangushia pasema. Unajua joy? Sawa.